Victor wa Gomba Chacha. Nimetokea mtaa wa Ngong, hii ni Meshinda Ndudi. Nilibaiunga hapo hivyo. Hiyo siku Mandela alikuwa na chama. Na baba ni connect kwa TV na advertise. Sina kama kutuma hiyo kodi ni try nione kama ni real. After siku kadhaa hivi wakanipigia simu wakaniambia nini? Ndio mshindi wa pikipiki. First of all siku amini kwa sababu yeye ninaamini ni real Meshinda Ndudi. Nyinyi pia mtry like yenu. Ukinonga dola unatuma hizo kodi kwa 20770. Maybe laki yako ujui kwa watu unashinda mamilioni, ushinde Ndudi ama ushinde kitu kingine.